katika jina lako Baba tumepata ukombozi. Katika jina lako tumepata kimbilio. Katika jina lako Baba rehema tumepata uponyaji. Katika jina lako tumepata tumaini. Katika Baba jina lako tumepata furaha. Jina lako iendelee Baba kututamia. Jina lako liendelee Baba rehema kwa kutufunika. Jina lako liendelee Baba rehema kwa kuturudisha katika asili ya uumbaji. Baba jina lako litukingie kifua. Baba tunatuma jina lako katika mji wa Dar es Salaam, katika taifa letu. Tunaituma Baba duniani kote. Tunaituma katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Jina lako Baba lishinde nguvu zote za shetani kutoka kule shimoni, shimo lisilokuwa na kina. Jina lako lifunge nguvu zote za mashetani na nguvu zote za giza Baba zilizojenga makazi yao katika madhabahu, katika nyumba Baba zinazostahili kuwa ni nyumba yako. Tunafunga ila za adui shetani. Na Baba, neno lako litawale Baba wa rehema watumishi wako, mwili wa Kristo, makanisa yote, na wote Baba uliowafanya kwa mfano wako, maana mapenzi yako ni kuona wote wakifikia toba ya kweli, na sisi tunaungana na mapenzi yako Bwana ya kuona wote wakifikia toba ya kweli. Ninakushukuru na kukushukuru na kukushukuru Bwana kwa Baba wema unayewawazia watu wako. Ninakutukuza Baba kwa ajili ya kuendelea kunitumia kama chombo chako. Endelea kunitumia kama chombo chako. Nisiseme yaliyo kwangu, bali sema yaliyo kwako kupitia kwangu. Unitumie kama chombo Baba rehema jinsi upendavyo. Na Baba, ninakushukuru maana Baba wote watafikia kupitia mimi, na ukweli wako Baba itawafikia. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Jana tumepitia sura ya 19. Na tukaona ya kuwa sura ya 19 ni muendelezo wa sura ya 18. Na sura ya 19 tukaona wale malaika wawili wakifika pale Sodoma na Gomora wakati wa jioni. Lakini wanamkuta ndugu yake Abraham ambaye ni mpo wake Lutu. Naye anawaona na anawatambua kama ni wageni, na moja kwa moja anaenda kuwapokea. Na anapofika pale kwa heshima anainama chini. Anawasii ili waende kwake na angalao awape maji wanawe mguu na kuwatengenezea chakula, ambayo ilikuwa ni desturi ya kipindi hicho. Maana kumbuka kipindi hicho magari hayakuwepo kwa ajili ya usafiri. So ina maana mtu anapoenda hata umbali wa aina gani ulikuwa unatembea, inapofika jioni basi mahali ambapo jioni na kukuta pale ndipo unakaribishwa, unalala pale, alafu siku inayofuata unaanza safari yako. Na walikuwa natembea tu mbali sana. Na hii ndio inayonifanya mimi niseme ya kuwa na kila sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, maana Yesu alihakikisha injili imefikia maeneo tofauti tofauti, lakini alikuwa natembea kwa mguu. Halikuwa apandi usafiri wa wote. Ndio maana watu wa Mungu, kukosa nauli isikuzuie kwenda kanisani. Hata kama unaanza mdogo mdogo, anzaga mdogo mdogo. Nasema ya kuwa anawapokea, wanamwambia kuwa sisi tunataka tulale hapa hapa uwanjani. Lengo lao ilikuwa ni nini mpaka watake kulala pale uwanjani? Ina maana katika ule uwanja pale, katika ule mji wa Sodoma, katika ule uwanja kuna maasi aliyekuwa anatekea pale usiku. Ina maana kuna wengi waliokuwa natendewa mabaya. Ndio maana kilio kikamfikia Bwana binguni na akaamua kushuka ili ajione. Na watu wa Mungu, masuala ya dhambi, kumbe Mungu anashuka. Tuliona katika ule uasi wa pale mnara wa Babeli, Mungu akishuka sura 11. Lakini na hiyo sura 10
9 tunaona tena katika uasi. Mungu anafanya nini? Mungu anashuka. Na anavyo wale malaika wanakubali. Lakini wanapokubali, lengo lao ilikuwa ni kuona yale yanayoendelea katika viwanja vile. Lakini walijua kabisa kuwa yale watayaona pale pale kwenye nyumba ya Lutu. Ndio maana walipoingia, Lutu akawapa maji wakanawa mguu. Tuliona kwenye Agano Jipya Yesu alitoa huo mfano kwa kuwanawisha wanafunzi wake miguu, na jambo hilo haikuendelea tena, maana kinachofanyika ni of course kwa damu ya Yesu sisi tunapata kunawishwa ama kuoshwa ama kutakazwa. Sasa baada ya wao kutengenezewa mkate usiokuwa na chachu, mara ya kwanza tukapata mkate usiokuwa na chachu. Nikakwambia ya kuwa kupata maana ya chachu ina ubaya gani? Nikakwambia kwa kwenye Agano Jipya Yesu alisema ya kuwa jitengeni na chachu ya Mafarisayo. Ina maana yale mabaya waliokuwa natenda Mafarisayo, yale dhambi waliokuwa natenda ilikuwa ni chachu. Basi hiyo moja kwa moja ikawa ni Agano Jipya, ni agano la kale imefunuliwa. Agano Jipya ni agano la kale imetimia. Kumbe ule mkate usiotiwa chachu ama uliyetiwa chachu, maana yake tunapata kwenye Agano Jipya. Ndio maana Yesu akasema yeye ni mkate wa uzima, lakini Yesu aliwakilisha mkate usiotiwa chachu. Maana Kristo kuisha hapa duniani alitoka clean sheet, akutenda dhambi ya aina yoyote. So kinachofanyika ni ule mkate ulikuwa ni mkate ambao haujatiwa chachu. Lakini nikuambie kwa nini mkate usiotiwa chachu ulistahili kwa wakati huo. Kumbuka ya kuwa mkate uliyetiwa chachu ulikuwa unachukua muda mrefu sana katika kuiandaa. Lakini mkate usiotiwa chachu ulikuwa unachukua muda mfupi. Hii tunapata tunapokwenda kwenye kitabu cha Kutoka, sana sana pale sura ya 12, pale ambapo Mungu anaambia kuwa nanyi mtatengeneza mkate usiotiwa chachu. Nanyi mtachukua mnyama asiyekuwa na hila, mwana kondoo asiyekuwa na hila, nanyi mtamchinja. Mtamla na mkate usiotiwa chachu na mboga za uchungu. So kinachofanyika, ina maana waliandaa mkate usiotiwa chachu kwa sababu walikuwa katika raka. Jioni hiyo tayari wamemchinja yule mwana kondoo, lakini pia wanaandaa na mkate. Lakini kumbuka ilitakiwa pia mkate huo uandaliwe haraka, kwa sababu saa 6 usiku ilitakiwa malaika yule wa mauti afanye nini? Apite, na tayari wale wazaliwa kwanza katika nchi ya Misri wapate kuangamizwa ili wapate kibali cha kuondoka. So mkate usiotiwa chachu walitengenezewa kwa sababu pia ilikuwa ni rahisi kutengeneza na muda ulikuwa ni mfupi. Mkate wa kutiwa chachu, ina maana unapoweka chachu lazima usubiri ihumuke, ichukue muda. Maona sasa na hii inatupa picha kwa hata mkate ambao Ibrahim aliandalia Bwana pamoja na hawa malaika kule katika ile sura ya 18, ilikuwa ni mkate usiotiwa chachu. Ndio maana wakapewa maji kunawa mguu, wakakaa wakasubiri. Ibrahim akaenda akachukua ndama ikatengenezwa, alafu ikapikwa na wakaletewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tayari tukaona ya kuwa wale vijana na wazee wakaizingira nyumba ya Lutu, wakimwambia Lutu ya kuwa wako wapi wale wageni tuliyewaona, watoe nje. Wakao wawaza wakasema watoe nje ili tuwajue. Lakini hebu pata picha, wale watu wawili wangejuaje na wale vijana wote wa Sodoma pamoja na wale wazee? Ina maana nia ilikuwa ni mabaya, sio tu kuwajua lakini pia na kuwaua. Ndio maana kilio cha wengi ikamfikia Mungu. Na anasema hivi, watu wale wakajionea, lakini hatimaye tunaona wanapigwa wale watu upofu, na Lutu anapewa taarifa ya kuwa tumekuja kuiteketeza mji huu, na anaambiwa kama kuna ndugu amwambie ili waondoke. Lakini Lutu anaendelea kuchelewa pale kwa sababu ya kuangalia mali yake. Lakini hatimaye anashikwa mkono, anatolewa nje ya mji.
naye anaomba aruhusiwe aende kwenye mji uliokuwepo karibu ambayo ulikuwa ni mdogo, ulikuwa unaitwa Soari. Na wanakubali, wanamwambia utakapofika basi tutatekeleza hii hichi kilichotuleta. Lakini mke wake anageuka, na anageuka kuwa ni nguzo ya chumvi. Lakini baadaye ule mji ukateketezwa, na Ibrahim alipoona kaona moshi unapaa juu, na Mungu akamkumbuka Ibrahim na kumwokoa ndugu yake Lutu. Lakini hatimaye Lutu anaogopa kukaa katika mji, kukaa na watu tena. Anaona mahali salama ni kwenye pango, anaenda kukaa kwenye pango na mabinti zake. Lakini mabinti zake wanasema ya kuwa baba yao ameshakuwa mzee, lakini hakuna wanaume duniani wa kutuingilia ili tupate kumsazia baba yetu uzao. Mkubwa anatoa hoja ya kuwa wamnyweshe baba yao divai. Wanamnywesha divai na hatimaye ajitambui, wanakutana naye kimwili na wote wanapata ujauzito. Na mkubwa anazaa mtoto, anampa jina anayeitwa Moabu, ambayo maana yake ni nilimpata kutoka kwa baba. Na mdogo anazaa mtoto anaitwa Ben-Ami, ambayo ni mtoto wa watu maana yake, ambaye alikuja kuwa ni baba wa Amoni. Lakini kumbuka haya mataifa mawili tutayaona baadaye ya kuwa walikuwa wapinzani sana wa taifa la Israeli. Waliwapinga vibaya mno. Na hatimaye taifa la Moabu ilikuja kusawishi taifa la Israeli, na ikakengeuka kamwacha Mungu, na watu 24,000 waliangamizwa. Pale ambapo ukikumbuka story ya Balaam, Hesabu sura 22 mpaka 25. Balaam alisawishika na yule aliyekuwa ni mfalme wa Moabu, alikuwa anaitwa Balaki. So baada ya kuona kuwa ameshindwa kwa lani, aliishia kufanya nini? Aliishia kwenda kuwasawishi, wakaanza kuzini na wale wanawake wa Moabu, na hata kuinamia miungu ya Moabu, na hatimaye Bwana aliangamiza watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaishia hapo. Na sasa nataka niende sasa katika sura ya 20. Na sura ya 20 tunaona kuwa Abraham alikuwa ameketi wapi? Alikuwa ameketi kule kwenye mwaloni wa Mamre, amekaa pale angalau muda baada kutoka Misri, akakaa kule sana. Lakini sasa Abraham sasa anataka tena kutoka ashuke kule Negebu. Na kule Negebu atajikuta sasa anajenga tena hema yake katika ule mji ya Wafilisti chini ya mfalme Abimeleki. Lakini hebu tuende tuone hii sura ya 20, tuone yatakayempata. Lakini kumbuka ya kuwa shetani anaendelea kupinga sana swala la kuzaliwa Isaka, na ndio maana Ibrahim anatoka tena. Na kilichokuwa kinamtoa ni nini? Kilichomtoa ni wakati huo, kumbuka ile inchi ya Gerari ilikuwa maji yanapatikana na malisha ya mifugo ilikuwa inapatikana. Ndio maana pata picha anapohamia kule, pata picha kwa Ibrahim hata hamia sehemu nyingine tena, hatabaki pale pale mpaka kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachompanya atabaki pale, utaona sura ya 20 imeandikwa kwa alikaa pale muda mrefu, lakini pale alikaa mpaka anafanya nini? Anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende kwenye sura ya 20, kitabu cha Mwanzo kwa jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 20. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe. Umeona sasa kilichomtoa? Kumbuka kuwa kwa nini anahamahama? Anahamahama kwa sababu walikuwa ni wafugaji, na panapo wanapoishiwa na malisho ya mifugo hawakuwa na option,
So anaondoka, ingawa madhabahu inabaki na eneo hilo linabaki, lakini panakuwa na kumbukumbu, lakini anahamia sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho. Mtu haijaandikwa pale, lakini ni vizuri ukumbuke, maana siku moja mtu anaweza kuuliza kwa nini huyu baba alikuwa kila wakati anarukaruka huku na huku. So utamwambia alikuwa ni mtoto, alikuwa ni wa uzao wa Shem, na wa Shem walikuwa na, badala ya Shem akaitwa Semite, ambao ni S-E-M-I-T-E-S. Semite wao walikuwa ni semi-nomad, walikuwa ni wafugaji ambao walikuwa naamia maeneo tofauti tofauti wakitafuta malisho ya mifugo yao. Lakini pata picha, hiyo ilikuja kuwa mpaka ni maisha wana wa Israeli, mpaka pale ambapo Mungu aliwapeleka Misri na wakakuta sehemu ya malisho ya kutosha pale Gosheni. Wakakaa miaka 430, na Mungu alivyowarejesha katika Kanani, tayari Kanani ilikuwa imeshakaa vizuri na hawakuwa tena watu wa kutangatanga, bali walikuwa ni watu wa kukaa moja moja. Twende. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimareki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara, lakini Mungu akamjia Abimareki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimareki alikuwa hakumkaribia, akasema, ee Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Hapo sasa kumbuka ya kuwa tayari Ibrahimu ashaogopa tena ya kuwa asije akauawa kwa sababu ya uzuri wa Sara. Sasa anasema kabisa kwa Bwana, sista Bwana, sista Bwana. Aliposema tu sista, akamwambia kama sista, basi una bahati sana hapa, maana hapa tayari umeshakuwa shemeji. Maona sasa, na mfalme sasa, hebu ona, unakuwa shemeji ya mfalme, sio mtu wa kawaida. Ina maana umekaribishwa kwenye inchi, alafu sasa shemeji yako ndio mwenye inchi. Baada ya pale, Abimeleki anaamua amchukue Sara. Sasa sio Sarai tena, bali sasa ni Sara, maana kwenye ile kudhibitisha agano kwenye sura 17, Mungu alishabadilisha majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alibadilisha majina yao, tayari akawafanya Ibrahim akawa ni jina lake, kawa maana yake ni baba wa mataifa. Na Sara jina lake ikawa ni mama wa mataifa na wafalme wengi kutoka kwake. Lakini hebu pata picha kwa, bado Ibrahim anasema uongo, lakini tayari anayo ahadi ya kuwa mwakani majira kama hayo anakuzalia mtoto wa ahadi. Hebu pata picha jinsi shetani alivyokuwa anapinga kuzaliwa kwa Isaka. Alijua kuwa kupitia Isaka atakuja kutokea Masihi. Lakini tayari anaposema hivyo ya kuwa ni dada yake, tayari dada yake anapata mume. Na Mungu anaingilia kati. Mungu, ina maana umeona, inabidi Biblia iweke msisitizo ya kuwa kabla Abimeleki ajamjua Sara, Mungu akamwendea kwenye ndoto. Ina maana Mungu aliingilia kati ili Abimeleki asimtende mabaya. Maana ingekuwaje kama Abimeleki angekutana na Sara wakati imebaki tu? Tayari hizo ndio zilikuwa ni wakati wa Sara kutakiwa kupata mimba. Maana hiyo sura inapokwisha, inapoingia sura ya 22, tayari unaona pale Mungu anamkumbuka Sara na anapata ujauzito. Anamzaa nani? Anamzaa Isaka. Na maana ingewezekana akapata ujauzito, alafu sasa tena asiwe mtoto wa huyu baba wa imani. Lakini pata picha kuwa Mungu alifanya jambo la ajabu. Ukienda tunapoenda chini utaona kabisa kuwa Mungu alifunga paka matumbo ya wamama wasipate ujauzito, ili ikitokea Abimeleki amemjua Sara, basi isitokee ujauzito. Kwa chini pale tunaona kuwa matumbo ya wamama ilifungwa wasipate watoto, mpaka Ibrahim alipomwombea yeye na nyumba yake Abimeleki.
ndipo sasa matumbo yao yakafunguliwa kuweza kupata watoto. Lakini yote haya Mungu alikuwa anaweka kama kinga kwa ajili ya kupenyeza ili aje afikie katika ile mbegu iliyo njema ambayo ni Kristo. Kuzaliwa kwa Kristo watu wa Mungu ilikuwa na kashkash. Ndio maana mimi nimepitia na watu kitabu kuanzia cha Mwanzo mpaka cha Malaki. Ina maana tumepitia gano la kale, palikuwa na vurugu mechi kwa taifa la Israeli. Kila mahali wanataka waangamizwe, maana palipokuwa panaangaliwa ni ujio wa Kristo Yesu. Lakini Mungu akisema ndio kwenye maisha yako, hakuna wakusema pana. Mungu akisema tu ndio, hata kama watu wa wiki kama jogoo, hakuna kinachoshindikana. Hata kama wapige kelele kama chura. Kwanza kelele ya chura izui ng'ombe kufanya nini? Kunywa maji. Mama anakuja zake na kunywa maji, anachapa zake lapa. So, Mungu kila licho ambaka katika maisha yako, hakuna wakuizuia. Mimi ukiona nikisimama hivi, hii ni mpango wa Mungu. Amen. Mpaka nasimama hivi, kama isingekuwa ni Mungu, mimi ningekuwa nauza dagaa. Mwatatu ningekuwa nauza dagaa mimi. Na mungesha nisahau na kunisahau. Lakini ashukuriwe Bwana aliyenionyesha kuwa nisimame. Nikasimama. Nasema hivyo kwa Mungu. Wewe unapingwa kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho. Ibrahim alikuwa anapingwa pamoja na Sara kwa sababu uzao wao. Usione tumbo lako linachelewa kupata mtoto. Usione uzao wako wanapata wakati mgumu. Usione watoto wako, yani kila unachokifanya inapingwa. Usione wewe unafanya interview unapingwa. Kila unatakiwa uende kwenye kitengo fulani upande ngazi unapingwa. Kila unachokifanya kwenye maisha yako inapingwa. Nasema hivi. Kila jambo iliyokuwa jema lazima ipingwe. Ukiona unafanya kitu alafu haina upinzani, haina tija kwako, achana nayo. Kila kitu unachokifanya ukiona inayo upinzani katika maisha yako, basi ni jambo jema. Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu. Upinzani umekuepo kweli, lakini shida ni tayari imeshaonekana kwenye tumbo la Sarai ama tumbo la Sara, inakwenda kutokea Kristo. Hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Uh-huh. Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi. Ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Hebu ona picha, hebu eti Abrahamu huyu tena anasema uongo na imani yote na mikataba yote aliyokuwa nayo na agano aliyokuwa nayo na udhibitisho zote alizokuwa nayo, bado anaruhusu mtu mwingine achukue mke wake. Watu wa Mungu, yaani anahofia maisha yake mpaka anamsahau mpaka Mungu na ukuu wake. Pata picha. Ibrahimu hapo tayari ameshaona Sodoma na Gomora, kile ambacho Bwana ameitenda Sodoma na Gomora, bado anabashaka na Mungu. Wazo yale matendo makuu umeona Mungu akitenda katika maisha yako. Jinsi alivyotaka kukua, Mungu akakuokoa. Bado una imani na Mungu? Ameona kisha cha Sodoma na Gomora. Aliona kisa cha kule Misri. Akaona jinsi Mungu akamsaidia yeye na vijana wa nyumba yake 318 wanakwenda kupigana na wafalme wanne wakiwa chini ya mfalme Odari Keldolauma, ambao aliwaweka wafalme watano wakawa ni watumwa wake, wanamlipa kodi miaka 12. Lakini Ibrahim akawapiga kwa nguvu ya Mungu, na yule mfalme wa amani akamwambia kuwa ashukuruye Mungu alizoumba mbingu na nchi, aliyetia maadui zako mkononi mwako. Abraham bado hajaona. Watu wa Mungu, nasema hivi, usiruhusu imani yako kulegalega, maana kulegalega kwa imani yako inachelewesha kufikia hatima ya maisha yako. Uliza Mungu akuwa naelekea wapi, Mungu akuonyeshe. Lakini watu wa Mungu, najua, hebu nikwambie kitu kimoja.
Ukiona maisha yako yanakataa kufiti katika eneo nyingine, jua kabisa ya kuwa that is not the right way. Acha kuhangaika nayo. Tulia usikie sauti ya Bwana. Ibrahim alikuwa anahangaika huku huku na ng'ombe aende na mifugo huku na huku, lakini that was not the right way. The right way was to settle down. Kukua sehemu moja na kutulia sehemu moja. Ukiona kile unachokifanya sio, muulize Mungu. Go back to the drawing board. Ask the Lord. Is it the right way? And why should you sweat a lot? If that is the right way, why should you work so hard like that? Maybe you are trying to force it. And why should it should you force it? Nasema hivi, unaweza kuona unatafuta kitu unajaribu kufanya lakini uone. Acha, maana itafanya nini? Itafanya imani yako ilegelege, ukose kukaa vizuri. Kilichokuwa kinafanya huyu Abrahama imani yake inalegelea kwa sababu ame huko na mifugo, aende huko na mifugo. Je, Ibrahim alishinda kuambia Mungu kwa Mungu mvua inyeshe majani yote? Alishindwa? Kama Mungu aliwahi kumsalishi Mungu kwa wakipatikana mtu 10, Mungu ameshasema nimeshiwa kwenda kuangamiza mjuro. Lakini akamwambia ukipata watu 10, Mungu asema kwa ajili yako nikipata watu 10 si kabisa. Angesema Bwana nyasi yote. Yasingeota. Naomba kabisa. Haya nakuja katika maisha yetu ili tujifunze. Ni vizuri sana tujifunze, watu wa Mungu. Jifunze kabisa. Yawezekana kuna kitu unajaribu kutafuta. Yawezekana umekaa kanisani hapa. Unajaribu kabisa kwa nini kufanya kazi ya Mungu inashindikana. Tafuta sema ambao unaweza kufiti, kufanya kazi ya Mungu. Kuna wengine kati yenu hapa ambao wanahitaji kuanzisha huduma. Mimi wala sio mchoyo. Kama nikiona huduma wewe ni ya kuanzisha huduma mpya, nitakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu wa kutumwa. Kuna mtu wa kukaa chini ya mtu. Kuna mtu wa kutoka chini ya mtu. Lakini waza, hata kama ni biashara unafanya kila siku unapata hasara. Hebu muulize Mungu upya. Hata kama ni kazi unafanya unaingiza hasara kila siku, je, ni sawa? Hebu twende. Kwa hiyo sikukuacha unguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Umeona haya maongezi yote yapo katika ndoto. Yapo katika ndoto ambayo mimi leo nitaomba katika ndoto. Leo nataka nimalize masuala ya ndoto. Amen. Ndoto zimekuwa kila siku, leo tunataka tukate ngebe kwenye ndoto. Mara sioti ndoto, mara naota ndoto, mara bla bla. Leo ni swala ya ndoto. Mungu anaongea na Abimeleki kwenye ndoto. Abimeleki anamjibu kwenye ndoto. Abimeleki anajitetea kwenye ndoto. Mungu anatoa shutuma kwake ya yale aliyefanya. Lakini Mungu anamwambia kuwa unahitaji kumrudisha mwanamke huyu, maana mume wake ni nabii, ili akuombee ndio upone. Tunapata mara ya kwanza neno nabii. Neno nabii imekuja kwa misingi gani? The original meaning ama kazi ya nabii ilikuwa ni kumuombea mtu afuate kufanya nini? Apate kupona. Rudia hapo tena ili moja, mtu moja aelewe ninachosema. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Umeona sasa, amrudishe maana ni mke wa nabii, na nabii amuombee ili yeye na nyumba yake wasifanye nini? Wasife. Kazi ya nabii inatakiwa ni kuombea watu na kusaidia watu. Lakini pata picha, hayo yote ni katika ndoto. Lakini ni ndoto, lakini nabii sasa akiamka achukue maamuzi ya utekelezaji. Yale ambayo yametokea ndotoni inatakiwa sasa katika ulimwengu wa kawaida achukue Sara, amrudishie sasa mume wake. Mrudishie mume wake. Lakini Mungu naye anasema kuwa lazima kuombea, sipo kuombea. Mungu alimchagua Abraham.
Lakini sasa Abraham shida moja ni kujitambua. Watu Mungu kuna shida kwenye kujitambua. Lazima ujitambue ya kuwa Mungu ameweka nini ndani yako. Mungu anakusudi gani ndani ya maisha yako. Na mara nyingi unakuta watu wengi hawajitambui kusudi la Mungu ndani yao, lakini wale wachungaji wanayowachunga wameshatambua kusudi la Mungu ndani yao, lakini wanazitamia, wanazilalia. Maana najua kabisa mtu huyu anafanya kazi ataleta fungu la 10. Sawa, anaishia kukutamia tu. Hataki uendelee. Lakini kinachotakiwa ni ujue, utambue kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama wewe ni una huduma ya kinabii ama ya uponyaji, uanze kupewa nafasi ya kufanya. Hatimaye uwezeshwe jinsi ya kuiboresha na kupanua huduma. Ibrahim alikuwa hajajitambua bado. Naomba Mungu akusaidie ujitambue kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akusaidie utambue nia na kusudi lake ndani yako. Maana yawezekano kaangaika milele mpaka siku utakapoamua kurudi katika nia na kusudi ya Mungu ndani yako. Na ukirudi kwenye nia, unaweza kurudi kwenye nia kusudi ya Mungu, kujua neno la Mungu, ukaanza kufundisha, ukafanya kazi ya Mungu, ukakuta sasa kama ulikuwa ni biashara, biashara kanawili. Kama ni kazi, ukapata kazi. Na kama Mungu anataka kufanya kazi, atakupa na kazi ambao utapata na nafasi ya kwenda kumtumikia. Amen. Kama hataki ufanye kazi, hawezi kupa kazi. Kama anataka kufanya biashara na umtumikie, kama anataka umtumikie kama mimi, mimi Mungu aniambia ya kuwa nahitaji kumtumikia masaa 24, 24 hours. So utafanya nini? Masaa 24. Ndio maana ninavyolala, simu yangu inakuwepo hewani. Mtu anapiga simu sana na usiku. Mtu mmoja akaniuliza, "Inakuaje wewe? Unachukua simu naomba, ukishaomba baadaye nasikia tena umeshalala yale. Namaliza kuomba, sikamaliza dakika moja nimeshalala." Mtu anauliza, "Hii vipi? Mbona mimi nikistroke kutoka usingizini, simu nikipokea simu siwezi kulala tena, naanza kukaa hatari sana." Nikamwambia, "Si kazi ya mwenyewe." Kazi ya mwenyewe. So, mimi nataka Mungu atusaidie ili tupate kuangalia katika maisha kila moja kusudi la Mungu, nia na kusudi la Mungu ndani yako ikoje. Ni nini unayewiliwa sana? Je, ni kuomba? Je, ni kufundisha? Je, unapoona mtu anafungua watu unafurahia? Kuna wakati mwingine unasubiri Mungu atakwambia, "Bwana, kwa wewe Bwana nataka ombea watu." Lakini ukiona mtu anavyobwengwa vibwengo, unaruka, unasema, "Yesu," unasikia moyo wako inaruka ruka. Ukiona mtu anafundisha na unajisikia vizuri. Na wewe hapo hapo. Jitambue frequency ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Abimareki akaamka asubuhi na mapema. Bwana Abimareki anaamka asubuhi na nini? Mapema. Sio kama alikuwa anachelewaga, siku hiyo huwezi kuchelewa. Akaamka asubuhi na mapema. Na wewe uamka asubuhi na mapema kwa jina la Yesu. Amen. Akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote sioni mwao. Nao watu hawa wakaogopa sana. Kisha Abimareki akamwita Ibrahimu, akamwambia, "Umetutenda nini? Nimekukosa nini? Hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu. Umenitenda matendo yasiyotendeka." Abimareki akamwambia Ibrahimu, "Umeona nini hata ukatenda jambo hili?" Ibrahimu akasema, "Kwa sababu naliona, yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa. Nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni..." Umesikia? Hapo ndipo Ibrahimu anaelezea kwenye ile sura ya 10, hizo sura zilizopita, Ibrahimu akuwai kuelezea siri. Lakini unaona hapo akaelezea siri ya kuwa, hebu soma tena Neema. Naomba uwe makini upate kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa na sababu. Abimareki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote. Akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao. Nao watu hawa wakaogopa sana. Kisha Abimareki akamwita Ibrahimu, akamwambia, "Umetutenda nini? Nimekukosa nini? Hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu. Umenitenda matendo yasiyotendeka."
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Muona Abimeleki analalamika kwa sababu ya mambo aliyetendewa na huyu Abraham. Na umeona sasa kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo matumbo yale ya wamama amefungwa. Ina maana tayari anahitaji kuombewa. Lakini kumbuka ya kuwa Abimeleki akumchukua Sara kwa nguvu. Lakini Abraham mwenyewe akasema dada yake, na Sara mwenyewe akasema brother. Huyo brother bwana. Huyo kaka kwa brother bwana. Huyo brother ba brother kabisa. Huyo brother kwa brother, Fatima akasema yes. Ukisema tu wewe ni brother, kinachopata ni nini? Basi moja kwa moja unaletewa mali. Amina. Maana wewe ni brother. Haikukawia, mfalme akasema, mfalme mlenda natupa kete. Kwa kwanza, kila uongo utakayesema kwenye maisha yako itakugharimu. Kama Mungu asingeingilia kati, mimi nadhani Ibrahim alisharidhika moja kwa moja na mtoto Ishmael. Na hiyo ndiyo maana Mungu alifanya jambo la ajabu sana kwenye sura 20, utaona kwenye sura 24:2, Mungu atamwambia kuwa msikilize Sara mke wako, mfukuze mjakazi. So pata picha kuwa kwa wakati huu Ibrahim hakuwa na cha kupoteza, maana kama kifikia kufa kwake tayari alikuwepo na wafanya nini aliyetoka kwake. Na yeye mwenyewe tuliona kwenye sura 17 akiambia Mungu ya kuwa Ishmael afanye nini, mwache aishi tu. Sasa kiishi tu, Sara anakuwa mgeni wa nani? Ina maana Ibrahim ama Abraham alisharidhika. So kinachofanyika, ndio mimi nashangaa hii mara ya pili tena anatoa mke wake. Kwa nini? Moyo wa mwanadamu usisemee kabisa bwana. Moyo wa damu unatabia kufisha. Unajuaje kama alikuwa anasema kabisa Sara huyo akishachukuliwa mimi hapa mjakazi. Well, of course Sara huyo alikuwa amekwenda, lakini mjakazi bado alikuwa nani? Alikuwa bado bado saa ngapi? Bado saa 2 asubuhi. Sara alikuwa ni saa 10 jioni. Isa, huwezi kusemea moyo. Huwezi kusemea moyo, yawezekana hii mara ya pili, yawezekana mtu mzima akasema kwa after all nilifanya kosa kumuoa kwa sababu ni dada. Lakini sasa akichukuliwa na mfalme, of course atakuwa kaa kule. Huko je mjakazi hayupo na mwanae? Je, kwani alikuwa hajapewa Ibrahim kama mke? Kuna vitu vingine vimejificha, mtu wa Mungu. Vingine vimejificha. Ndio maana nasema hivi. Ibrahim alikuwa anacha kupoteza, lakini alikuja akapoteza maana. Jambo ile ilimuia vigumu sana alipoambia kuwa mfukuze mjakazi na mwanae. Aliwapa mkate na gundila la maji, tosha biashara. Empata picha alipokuwa anaondoka, lakini maumivu yale iligeuzwa kwa sababu yeye nia yake ilikuwa sasa kumuumiza mwenzake ambaye ni Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende. Ibrahim akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila si mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia hii ndio fadhili yako. Umeona sasa mtu mzima anatoa hapo ya kuwa anasema kuwa ni nini? Anasema kuwa ni dada yake, sio ni dada yake mtoto wa baba yake, lakini sio mtoto wa mama yake, ndio maana alimuoa. Lakini eti anasema kuwa aliomba fadhili moja kwa dada yake, ya kuwa tutakapokuwa tunaenda mahala popote, ili nitendewe wema na nisipate mabaya, utasema ya kuwa wewe ni sister. Lakini je, kwa nini useme uongo nusu? Watu wa Mungu, usitende dhambi nusu. Dhambi ni dhambi, hata kama ni robo, hata kama ni moja ya tatu ni dhambi. Kaa mbali na dhambi. Kumbuka ya kuwa ilimgharimu, maana alipoteza mtoto. Ishmael alimpoteza.
Mpata picha amekana na Ishmael. Ishmael ndiyo mtoto wa kwanza Ibrahim kumuona na kumpa jina. Akakaa naye alafu mtoto ameshafika miaka 17 alafu unamfukuza hivyo hivyo. Yaani alisikia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Utakaonifanyia kila mahali tuingiapo useme huyu ni ndugu yangu. Umesikia? Sasa kwa nini niseme wewe ndugu? Ina maana kuna pepo fulani likuepo ndani ya mtu imani. Kwa nini alijua mapepo tutakavyoingia useme nisemeje wakati wewe ni mume wangu? Maana wacha nikwambie kitu kimoja. Mtu hata kama na mtu na ndugu alafu akioana, undugu ule unafanyaga nini? Unakufa. Ina maana anakuwa sasa mume na of course swala la Sara kuwa ni ndugu yake Ibrahim ilikuwa sasa undugu ni wa mume na mke, sio ndugu sijui baba moja pana. Ehe. Mstari wa 14. Eh. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio. Hebu ona huyu bwana, inabidi sasa atengeneze, maana tayari Mungu ametoka kwake, ametokea katika ndoto. Kwanza anatoa, akatoa mali. Wewe ndio umekosewa, umeona injili ilivyo. Wewe ndio umekosewa, lakini wewe ndio tena unalipia. Akatoa ng'ombe, akatoa mifugo, akatoa na wajakazi wa kiume na wa kike. Lakini pata picha ya kuwa anatoa tena vipande 1000 kwa kipindi hicho tuongelee juzi. Vipande 1000 Yesu alisalitiwa kwa vipande vingapi? Lakini vipande 1000 Ibrahim hazidi kunawiri tu, lakini kwa uongo pia. So usinawiri kwa uongo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu sasa hivi wokovu ulishakuja. Mungu hataki uongo, Mungu hataki dhambi. Enzi hizo alikuwa anatafuta bado njia kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini ile fedha 1000 aliyepewa, ina maana ilikuwa ni ya kufunika mabaya ili isionekane Sara alikuwa na hatia ama mtu yote amlaumu. Ehe. Nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Mungu ni Mungu wa hesabu, mahesabu. Hebu pata picha kuwa angeruhusu alafu ikatokea. Bila shaka ina maana ingevuruga. Mungu hakutaka tena shetani avuruge mpango wake, kama shetani alivyovuruga katika Mwanzo sura ya 3. Ndio maana Mungu akawa makini sasa, na kumbuka ya kuwa Ibrahim anavyowaombea Abimeleki na nyumba yake, na tayari wakati huo mke wake amesharudishiwa mali naye juu na inchi, naye kaambia Bwana iko mbele yako, chagua unakotaka. Ndio maana alikaa pale. Lakini hebu pata picha kwa. Kwa nini Abimeleki aliogopa sana Ibrahim? Alimogopa sana Ibrahim. Ni kwa sababu kwa wakati huo habari za Sodoma na Gomora, bila shaka kuna mtu bali kwa hazijui kilichotokea Sodoma na Gomora. Mungu alitenda nini? Lakini huyo Mungu ndiye anayemtokea Abimeleki katika ndoto. So ilikuwa ni jambo ambalo ni serious sana katika maisha ya Abimeleki. Ndio maana akaongeza kumtajirisha. Hebu nadhani tuende kwenye sura 21 tuendeleze habari hii ya Ibrahim, maana tayari ameshaambiwa kae katika ile inchi. Lakini tuende tuone anapoendelea kwa katika hiyo inchi ya kusini, ambayo ni kati ya Kadeshi na Shuri, anapokaa katikati hapo. Hebu twende kuona sura 21 kwa jina la Yesu.
Mwana akambia Sara kama alivyonena na Bwana. Tayari sasa Mungu akuikawisha kamia tena jambo hili. Baada ya kumuokoa Sarai katika mikono ya Abimeleki, Mungu sasa wakati wa kalenda yake inafika sasa. Bwana akamjia. Sema Bwana anijie kwa jina la Yesu. Bwana anijie kwa jina la Yesu. Yawezekana Bwana alikuahidi jambo lakini anahitaji kuja wakati wake unapofika ili aitimize. Sema Bwana aje kwangu kwa jina la Yesu. Bwana aje kwangu kwa jina la Yesu. Anapokuja Bwana bila shaka hapo ndipo atakaporudisha kila kitu iwe sawa na ile ahadi yake kwako inatimia. Bwana anamjia Sara. Lakini kumbuka Sara ana miaka mingapi wakati huo? Ana miaka 90. Lakini Abraham anakuwa na miaka anaelekea 100. Lakini pata picha watu wa Mungu. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kama kwa Sara lisilowezekana iliwezekana. Kama kwa Ibrahim lisilowezekana iliwezekana. Na kwa kusema na ya kwangu na kwangu hakuna litakalo shindikana. Hakuna litakalo shindikana. Maana kama kwa Ibrahim na Sara ambao walikuwa ni wakongwe haikushindikana, basi nasema na wewe kaa katika Bwana. Ishi maisha yanayompendeza Mungu, na ukiendelea kutenda dhambi utajichelewesha mwenyewe. Mara nyingi sisi ndio tunayemchelewesha Mungu. Lakini Mungu anatuwazia mawazo mazuri na yuko tayari kuyatekeleza ahadi zake katika maisha yako. Ndio maana watu wa Mungu unasema hivi. Mungu usema nasi. Hata unapochukua nafasi ya kuombea mtu, umuombei kwa mapenzi yako. Mungu anataka mtu huyo apone. Ina maana ninaposimama hapa nafundisha, ina maana mimi natekeleza kazi ya Mungu. Ina maana mapenzi ya Mungu, mimi naungana na mapenzi ya Mungu Baba ya kuona wote wakifikia toba ya kweli. Mungu anamkumbuka Sara, ehe? Akafanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Kwa muhuri aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe. Alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tayari Sara anapata mimba. Na anamzalia Abraham mtoto. Lakini Mungu anamkumbuka na kufanya kama alivyoahidi. Kumbuka ya kuwa kuna wakati unahitaji kuomba. Ukiomba Mungu kwa ajili ya jambo aliyeahidi, unahitaji kumwambia Mungu aikumbuke. Mungu, wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule, walipo kilio chao ilipomfikia Mungu, Mungu alikumbuka agano yake. Sema Bwana, Bwana, kumbuka, kumbuka kilo licho niahidi. Kilo licho niahidi kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Ukikumbuka, ukikumbuka, najua ya kuwa itatimia. Najua ya kuwa itatimia. Mungu anachofanya huwa anaweza kachelewa, lakini kuna kuwa na wakati wa kukumbuka, lakini ipo jambo ambayo inamkumbusha. Ndio maana hebu jaribu kutenda matendo mema. Soma Biblia, ongea neno la Mungu, kaa katika neno ili Mungu apate kukumbuka yale ambayo aliahidi katika maisha yako. Mimi naamini akikumbuka wala ichukui muda. Awezekana akakumbuka mwaka huu. Mwambie Mungu nikumbuke mwaka huu. Mungu nikumbuke mwaka huu. Akikumbuka mwaka huu, basi mwaka huu kila kitu kinakaa vizuri. Uhitaji miaka 100, uhitaji miaka 30 ndio utajirike. Uhitaji sijui miaka 30 ndio uolewe. Unahitaji tu siku moja tu, moja kwa moja na mambo yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Kila sikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya jina Isaka ni kicheko. Lakini kumbuka cha ajabu, wale malaika walipokuja kumtembelea Abrahamu pale katika mialoni wa Mamre, walipoandaliwa chakula walipokuwa nakula,
huku wanasema wanamwambia Ibrahim mke wako Sarai yuko wapi? Akasema yupo kwenye hema. Akasema mwakani majira kama nitakaporudi atakuwa na mtoto. Sara akasikia na akacheka moyoni. Bwana akasema mbona Sara amecheka moyoni? Ina maana kuna jambo gumu la kumshinda Mungu? Lakini pata picha mtu wa Mungu ya kwa Sara alicheka. Abraham naye kwenye ile sura ya 17 Mungu anapofanya naye agano ya kwa uende mkamilifu mbele zangu nami nitafanya agano nawe. Nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa, maana Sara mke wako atakuzalia mtoto mwanaume na jina lako utaita nani? Isaka. Alifanya nini? Ibrahim naye alicheka. So kinachofanya ni nini? Isaka, maana jina yake ni kicheko. Na Sara anasema kwa kila atakayesikia habari hiyo atafanya nini? Atacheka. Lakini katika ile agano ambayo Mungu alifanya na Ibrahim katika sura ya 17 ya kuwa mtoto atakapofikisha siku 8 kama ni wa kiume atatahiriwa, tayari Isaka anaingizwa katika agano la Mungu na taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile. Mtoto zamani ili akue na kuachishwa kunyonya, hakuachishwa kunyonya na miezi 3 kama sasa hivi. Isaka aliachishwa kunyonya akiwa na miaka 5 na zaidi. Miaka 5. Ndio kwa sababu Ishmaeli alikuwa na miaka 10 na ngapi? Alikuwa na miaka kama 17, 18 wakati ambapo anafukuzwa na mama yake. Lakini kumbuka hapo ambapo katika hiyo sherehe ambayo ilikuwa ni kumuachisha Isaka kunyonya, hapo ndipo sasa walipokuwa wanacheza kule nje, Sara akaona Ishmaeli akimfanya nini? Akimdhihaki mwanae Isaka. Ndipo anasema ya kuwa mfukuze mjakazi na mwanae, maana hata rithi pamoja na mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana mwana wa mjakazi hata rithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanae. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana na huyu mjakazi wako. Umeona Mungu anamwambia kuwa isiwe baya kwake, maana kumbuka ya kuwa Ibrahim alifanya mabaya mwenyewe, kwa sababu wakati ambayo anamsikiliza Sara, Sarai mke wake kwa kipindi hicho, na kumchukua mjakazi kama kumfanya kama kuwa mke wake, bila shaka ilitakiwa amshirikishe Mungu. Lakini kwa kipindi hicho Mungu alishamhakikishia kuwa bila shaka atapata mtoto, maana kwenye sura ya 15 Mungu anamwambia katika yale maono ya kuwa Eliazari Mdameski ambao ni mfanyakazi wako hata kuwa ni mrithi wako, bali anayetoka katika viuno vyako. Ina maana palikuwa na uhakika. Kwa nini sura ya 16 tena aamue kumsikiliza mke wake? Ina maana ukipanda mabaya utavuna mabaya. So alipanda mabaya, ndio maana mwishoni anavuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mwisho wa mabaya ni mwisho wa ubaya ni ubaya. Usifanye mabaya mtu wa Mungu, mwisho wake itakuwa ni mabaya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bali tulipe mabaya kwa mema. Lakini chochote, kama Mungu alikuambia kuwa utakuja kuolewa alafu baadaye ikatokea jambo na kuja kuwa bwana wewe usiolewe, wewe uwe tu hivi hivi, unahitaji muendee Mungu, hakikisha kwa Mungu. Ibrahim ama Abraham atakiwa aende hakikishe kwa Mungu ya kuwa uliniambia utanipa mtoto. Je, huyu mjakazi ambao mke wangu ananipa, je, Bwana unasemaje? Maona hivyo ni vipengele ambao vilikuwa na mapungufu katika maisha ya nani? Maisha ya Abraham. Hilo akwambiaro Sara,
sikiliza sauti yake kwa maana. Maana alianza kusikiliza sauti yake, sasa atakosaje kusikiliza sauti yake? Ha, Mungu akutaka sikiliza sauti yake kwa wakati huo, bali sauti ya Sara, maana kwani ili Ismaeli awepo alisikiliza sauti ya nani? Alianza kusikia sauti ya Sara ili Ismaeli awepo. So ibidi asikilize sauti ya Sara hata mwisho anapofanya nini? Inapofika. Bwana Yesu asifiwe. Naye mwana mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake na kijana. Akamruhusu naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema mtupo wa mshale ni kama mita 100, ina maana kama umbali wa uwanja wa mpira. Akakaa mbali naye, maana maji yameisha, sasa kutaka kuona jinsi mwanaye anapofanya nini, anapokufa. Lakini Mungu tayari alishamwambia Abraham ya kuwa atamfanya kuwa ni taifa kubwa huyu mwana wa mjakazi. Lakini upata picha, pamoja na ajili naye katika ile sura ya 16 alishaahidiwa ya kuwa mwanaye atafanya nini, atabarikiwa. Lakini upata picha, sasa nafikia mtoto anakufa kwa sababu hamna. Ndio maana watu wa Mungu, mabaya naye kukabili wakati ulishaahidiwa utamtumikia Mungu, yasikufanye ugeuze mawazo yako na uache. Kumbuka hayo ni majaribu tu, lakini bila shaka hatima ya Mungu lazima itimie kwa jina la Yesu. Amen. Maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabiri, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, "Una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka umuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa." Mungu akamfungua macho naye akaona kisima cha maji. Sema, Mungu akamfungua macho Hajiri. Mungu akamfungua macho Hajiri. Akaona kisima. Akaona kisima. Mungu nifungue macho. Mungu nifungue macho. Nione fursa katika maisha yangu. Nione fursa katika maisha yangu. Mungu nifungue macho. Mungu nifungue macho. Nione njia. Nione njia ya kunifikisha kwenye hatima yangu. Ya kunifikisha kwenye hatima yangu. Watu wa Mungu, hebu nikuulize. Umejua kuna vitu vingine ambayo vimejificha. Pata picha kwa Mungu alifungua macho ya Hajiri, hapo ndipo akaona kisima cha maji. Kuna vitu kwenye maisha yako ambayo unahitaji neema ya Mungu. Kuna fursa ambayo ziko kwa ajili ya kukutoa, lakini mpaka Mungu afungue macho yako. Ndio maana mimi leo nataka niombe kwa ajili ya ndoto na kwa ajili ya Mungu kufungua macho yako ili upate kuona eneo lako la uwepesi, ambayo ukienenda bila shaka lazima mwaka huu ufikie hatima ya maisha yako. Mwaka huu lazima urudi katika asili yako, maana watu wa Mungu, neno la Mungu halipiti bure. Amen. Inatakiwa mtu anayekuja kwenye neno la Mungu kila wakati, kila siku kuna kipengele neno la Mungu inatakiwa ivunje vifungo, hatimaye takiwa basi moja kwa moja urudi kwenye asili yako. Kama iko hivyo, basi kuna kitu hakipo sawa katika maisha ya mtu huyo. Mungu akamfungua macho naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Umesikia swala la mpiga upinde? Ina maana ni mwindaji. Unapoongelea swala la uwindaji, tunamkumbuka mtu mmoja mwindaji hodari, aliyewinda mbele za Bwana. Na jina lake ni nani? Nimrod. Nimrod. So, Nimrod alikuja kuwa ni mpinzani wa Bwana. Alikuwa ni mwasi. Ndio maana kijana akawa ni mpiga upinde, mwindaji wa udari.
So huyu kijana bila shaka lazima awe ni mpinzani wa Bwana. Ndio maana bila shaka yeye atakuepo tu mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Ikawa wakati ule Abimareki na Fikori mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Maana tayari Abimareki alikuwepo kwa sababu Ibrahimu aliendelea kuishi katika nchi hiyo. Isaka anazaliwa pale pale Gerari katika nchi ya Abimareki. Lakini maona Abimareki na Fikori wanamuendea. Anamkachukua jemedari wake wa vita na kiongozi wa vita kwa twende bwana. Huyu mtu Mungu wake ni mkuu na amebarikiwa sana. Atuapia kuwa hata kwenda kinyume nasi, maana sisi tumekuwa wangwana kwake, lakini atuapia kuwa hataenda kinyume nasi na uzao wetu. Lakini kumbuka ya kuwa wanakwenda kupatana na huyu mtu kwa sababu ni mtu aliyebarikiwa. Wote watakuja kupatana nawe kwa sababu wewe unakwenda kubarikiwa. Hakuna mtu anaweza kujia kama hujabarikiwa. Ndio maana Mungu anakwenda kukubariki, ndipo watu watakapokuja. Wale waliokuwa nakaa mbali na wewe watakuja kwa sababu umebarikiwa. Maana sasa Abimeleki wamemuona Mungu wa huyu Abraham jinsi ambayo anafanya nini? Amembariki Abraham, lakini tayari pia kumbuka hata huyo Abimeleki huyo Abimeleki pata picha ya kuwa ameona yule mwanamke aliyemchukua ameshapata mtoto. Lakini kumbuka Sara alikuwa na miaka 90, lakini bado alikuwa ameonekana kama na miaka 24. Maana kama miaka 90 bado mfalme bado anasema kabisa awe mke wangu, bado Sara alikuwa analipa, si ndio? So Mungu alimfanya nini? Mungu alimrejeshea ujana wake. Sema, Bwana nirejeshe ujana wangu. Bwana nirejeshe ujana wangu. Kama unavyomrejeshea tai ujana wake. Kama unavyomrejeshea tai ujana wake. Sara akuonekana ni mzee. Na baada baraka hizo zote tayari Abimeleki anakwenda kufanya mapatano. Anataka Abraham awapie ya kuwa atakwenda kinyume na wao. Basi sasa uniapie kwa Mungu ya kuwa utanitenda hila, wala mwana wangu wala mjukuu wangu, lakini kwa kadiri ya fadhili niliyokutendea utanitendea mimi na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Ibrahimu akasema nitaapa. Kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji. Umeona? Abrahamu akaapa ya kuwa atakwenda kinyume na mkuu huyo ambayo ni Abimeleki na uzao wake. Lakini anamlaumu kwa sababu ya kisima ambayo alichimba lakini akanyang'anywa. Watu wa Mungu, kule kisima kuwa na kisima ilikuwa ni kama mtu anayekuwa na mgodi sasa hivi. Maji kuwa nayo kule jangwani, hiyo ni dhahabu. Dhahabu ya jangwani ni maji. So ukiwa na maji wewe ni tajiri, maana utauza bei kubwa zaidi. Ehe. Ambacho watumwa Abimeleki wamekinyang'anya. Abimeleki akasema, mimi sijui ni nani aliyetenda neno hili. Wala hukuniambia wala sikusikia habari hii ila leo tu. Ibrahimu akatoa kondoo na ng'ombe, akampa Abimeleki na hao wawili wakafanya mapatano. Umeona mapatano? Mapatano lazima wanyama walikuwepo. Wanyama ilikuwa ni lazima katika mapatano. Lakini Ibrahim anampa Abimeleki kondoo na ng'ombe. Lakini watu wa Mungu kwa sasa hivi hatuhitaji kupatana kwa kutumia damu ya wanyama. Tunapatana tukitumia damu ya mwana kondoo Pasaka wa Mungu, damu ya Kristo Yesu. Damu iliyokuwa safi kuliko damu ya Bil, nayo ni damu inenayo mema. Kwa sasa hivi hatuhitaji kuingia kwenye maagano tena tukimwaga damu ya wanyama, bali tukibaki katika ile damu ambayo ilimwagwa mara moja na inaendelea kunena mema
hadi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaweka wana kondoo wa kike saba peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wana kondoo wa kike saba uliowaweka peke yao maana yake nini? Abimeleki akujua mfumo huo wa Abraham, ndio maana akauliza hawa kondoo saba aliyeweka pembeni ni na maana gani hawa jike? Lakini sasa anamuelewesha. Umeona sasa? Akasema, hawa wana kondoo wa kike saba utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda kuwa ni mimi niliye kichimba kisima hiki. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili. Basi inaitwa Beersheba kwa sababu Beersheba maana yake ni kisima cha mapatano. Na hiyo Beersheba ikabakia kuwa ni sehemu muhimu sana, maana tunapoendelea mbele tutaona ya kuwa naye Yakobo atakapokuwa sasa anatoka Betheli, sasa anakwenda kuishi Misri, atakwenda huko Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Na maana pale Ibrahim anajenga madhabahu na anamuomba Mungu pale, lakini pata picha kuwa kisima hicho kilibaki muda mrefu sana, na visima vilikuwa vinadumu karne na karne. Hebu pata picha kuwa Yesu anazaliwa, lakini kisima kilicho kuwepo kipindi cha Yakobo, ambao ni karne zaidi ya 17, 16, 17, ilikuwepo baada kipindi cha Yesu. Yesu akakaenda kwenye kisima cha Yakobo kule kwa wale wale ambao walikuwa ni wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni kisima cha zamani sana. Basi wakafanya mapatano huko Beersheba. Abimareki na Fikori mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Ibrahimu akapanda mkwaju juu ya Beersheba, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele. Ibrahimu akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Wafilisti siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alipanda mkwaju? Mara nyingi zamani ilikuwa inapandwa miti. Unapopanda miti, mti huo ukiendelea kuwa, basi inakaa muda mrefu na kuwa kama kumbukumbu. Na unakuta kuna wakati mwingine hata zile madhabahu zilizokuwa zinatengenezwa na mawe yasiyochongwa na udongo yalikuwa yanaharibika. Lakini mti kama huo mkwaju, ina maana ilikuwa inabakia kuwa ni kumbukumbu kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Ibrahim amepata mtoto, lakini amezidi kubarikiwa, maana na kisima alichokuwa amenyang'anywa amerejeshewa, na tayari nao wale wamefanya mapatano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So ninaishia hapo, lakini kesho tutakuwa tunaendelea na sura 22 ambayo itakuwa ni kujaribiwa kwa Ibrahim ili amtoe yule mtoto ambao ni wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapomaliza sura 25 pale ambapo Ibrahim atakuwa amekufa, tutaangalia kwa jumla tabia za Ibrahim zilikuwa. Tutamwangalia Ibrahim kama Ibrahim, alafu tutamwangalia na Sara, maana Sara anapenda kufa kwenye sura 23. Tutaangalia Sara, tutaangalia na Lutu, ingawa Lutu haikutolewa story yake ya alikufaje, lakini alipokuwa kwenye mapango kule haijatolewa story yake. Lakini angekuwa na Abraham na mahusiano mazuri, bila shaka ingetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali? Nani mwenye swali kuhusu sura 20 na 21? Sura 20 inaongelea Abraham na Abimelech. Sura 22:1 inaongelea kuzaliwa kwa Isaka na mapatano na kiapo kati ya Abraham na Abimeleki. Kikoli yeye alimsindikiza tu mfalme, maana alikuwa ni amri jeshi. Nani mwenye swali? Mimi nauliza kuhusu Abimeleki. Kwamba alikuwa kumbe ni mcha Mungu kwa kipindi hicho ambacho
maana kwa kipindi cha nyuma wanasema kwamba watu walikuwa nchi zile za Kanani kule walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa na maovu, lakini sasa naona kama huyu Abimeleki anaonekana kwamba alikuwa anamjua Mungu. Hakuwa anamjua Mungu, lakini Mungu alivyomwendea katika ndoto, basi bila shaka akaanza kuona matendo makuu ya Mungu. Na kwa sababu yule Ibrahim aliyekuwa ni mtu wa Mungu alikuwa anakaa katika nchi yake, lakini of course akumwabudu Wafilisti kabisa, wakumwabudu Mungu, maana hata baadaye atakuja kuwaona ya kuwa walibakia na miungu yao. Yeye alitenda tu mema kwa sababu ya Abraham na kwa sababu Mungu alimwendea ndotoni. Lakini pia hebu pata picha, unajua kwa Abraham Mungu wake ndio aliyeipoteza Sodoma na Gomora, na Mungu wake ndiye aliyefunga matumbo ya nyumba yako na watu wako. Bila shaka lazima unyenyekee huyu Mungu, si ndio? Amen. Eh. Ehe, mtu mwingine mwenye swali. Ehe. Mimi nauliza kwamba huyu nani Ismaeli alipo Eh. Kwani Warabuni huko wapi? Saudi Arabia iko huko huko. Tena nchi kubwa sana. Nchi kubwa sana katika nchi za kule, nadhani ni moja kati ya nchi kubwa. So iko huko huko. Lakini kwa zamani kipindi hicho maisha yalikuwa magumu kama sasa hivi. Umejua maisha ambao watu wanaishi vijiji vingine ambao vijaendelea sana, ndio maisha zamani. Unaweza kukuta vijijini kule mtu anakaa hata nusu mwaka anawezekana hajapata hela hata moja. Lakini ana survive, anakula. Tena unakuta mtu mwingine hata anunui chochote. Moto unahifadhiwa vizuri tu wala isimiki. Unakuta mafuta ya kupikia ana ng'ombe anakamua pale pale. So unakuta mtu huyo hata sukari yenyewe atumii, anakunywa maziwa tu. So maisha hayo yalikuwa maisha sio kama sasa hivi ya mjini huku. Nani mwingine mwenye swali? Ehe. Mimi nauliza hapo kwamba Mungu anafungua ajili macho, anaona kisima cha maji. Eh. Hiki kisima kilikuwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kawaida. Kuna vitu vyetu ambao vipo lakini vimefunikwa katika ulimwengu tusiyaone. Yawezekana mtu anataka aoe, lakini yule mwanamke anayetakiwa kuoa yupo. Lakini anapendana naye, jamani, siku moja nitapata mke naye atakaramgoa ama. Lakini ana hajafunguliwa. Kuna mtu anayetaka kuoe lakini amefunikwa. Jinsi kisima kilichofunikwa, leo mimi nataka niondoe vitu vilivyofunika kisima chako kwa jina la Yesu. Amen. Leo nataka niondoe ili Bwana apate kufungua macho yako uone. Watu wa Mungu, uhitaji fursa nyingi. Hujawahi kusikia msemo mmoja wa Kiswahili akisema hivi? Unaweza kulala maskini, unaweza kaokota dodo kwenye mbuyu. Unaweza kutembea tu chini ya mbuyu kaokota bonge la mbuyu mdodo. Unachukua na unapiga meno moja kwa moja. So katika masuala ya mafanikio, watu wa Mungu, na kupiga tu asia, sio masuala ya kuumiza kichwa eti sijui usome sana nini, hapana. Hii ni swala inayomtegemea Mungu. So tunahitaji neema ya Mungu, naonyesha tunahitaji neema ya Mungu tupate kupiga hatua. Kama kisima kilionekana, ni Mungu wa kweli, na sisi kisima kitaonekana. Ehe. Haijatajwa walikuwa na miaka mingapi, lakini wanapotoka kule Harani. Walitoka Harani, Abraham alikuwa na miaka 75. Na kama unavyojua, Abraham alikuwa na mzidi Sarai ama Sara miaka 9. Ina maana kinachofanyika, alikuwa na miaka 60 kama na ngapi? 64. So Abraham alikuwa na 75, Sara alikuwa na 67, 64. 66. Eh? Miaka 90, lakini bado katika hiyo miaka 90 bado alikuwa yuko kama binti wa miaka 20. Watu wa Mungu, ukiwa na Mungu hata kuchoka huwezi kuchoka. Ukiwa na Mungu wa kweli, Mungu
anakusafisha kabisa, unarudi kabisa. Kwani wachungaji wanazeekaga? Wewe angalia yule mchungaji ambao tangu enzi na enzi, mchungaji na mwalimu aliyekuwa anafundisha kule kijijini. Na kama kuna watu ambao wafagi hivi hivi ni wale walimu wale wanayefundisha primary wanayedharauliwa. Naenda nimkute baada na dumu na tulifundisha mama akafundisha bado yupo tu. Mimi nimefanya utafiti nikagundua. Mimi kuna mwalimu aliwahi kufundisha wazazi wangu. Lakini huyo mwalimu alikuja kunifundisha. Alikuja kuwa ni headmaster. Lakini ukimuona wanayefanya kazi ya Mungu, Mungu huwa anawarejeshea ujana wake kama anavyomrejeshea Tai. Musa akiwa na miaka 120 bado alikuwa na nguvu zake, anapanda mlima kabisa mwenyewe tu. Panda mlima mwenyewe tu. Si ati anashikwa mkono, anapanda mlima mwenyewe tu. Alafu shida akapanda mlima, ana fimbo na Yoshua akanyamaza pasipo kumwambia. Sasa fimbo ilikuwa ndio inayenyoka tunakwenda. Kapona na fimbo. Tutafika huko tuone kwa nini Joshua hakumwambia Musa niachie na fimbo. Kapona na mfimbo wake anaenda, fimbo linaenda hivyo hivyo. Halafu Joshua kabaki anasema hii. Watu wa Mungu hujapitia. Kuna watumishi wa Mungu walipitia. Ndio maana tusiogope. Sisi sio wa kwanza wala wa mwisho. Amen. Sisi ni sehemu tu, lakini kazi ya Mungu itakwenda mbele. Pata picha, Joshua anamuona Musa ndio yule anaondoka. Alafu sasa bora angekuachia mfimbo. Mwana una kaza macho jamani, anarudi nini? Bye bye mwalimu. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Swali. Mimi nauliza hapa. Sara naye amepata mtoto. Sasa hapa baada ya kuona watoto wanacheza na watoto wadogo wanafanyiana dhiaka, anaambia Ibrahimu amfukuze mjakazi na mwanae. Na Mungu anaingilia kati, anamwambia msikilize mkeo. Kwani Ibrahimu huyu Sara si ndio ambaye alimpa ajiri akamfanya mke wake? Lakini hebu soma sura ya 18, soma sura ya 17. Hebu soma sura ya 17 hapo katikati uone Mungu wakati Abraham anasema kuwa anamsii Mungu Ishmaeli aishi. Mungu alisemaje? Mungu alisema kwa Ishmaeli atarithi pamoja na Isaka. So kinachofanyika, Sara alitekeleza tu kitu ambacho Mungu mwenyewe alishamwambia Abraham ya kuwa Ishmaeli atabarikiwa tofauti kabisa, lakini atarithi pamoja na Isaka. Mepata? Yeah. Ibrahimu akamwambia Mungu lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume na utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kwa kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha. Nami nitamuongeza sana sana, atazaa masaidi 12. Bwana Yesu asifiwe. So kinachofanyika ni hakuwa na chake hapo. Hapo hakuwa na chake. So hatuwezi tukamlaumu Sara hapo ya kuwa Sara. Sara alikuwa anatekeleza tu wajibu ambayo kile ambacho Mungu alisha sema. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Mimi nataka niombe kwa ajili ya maeneo mawili. Sihitaji kuomba kwa ajili ya mambo mengi. Nataka niombe ya kuwa Mungu, leo nataka niombe neema ya Mungu. Mungu amuendee yule ambayo ameshikilia mafanikio yako. Amuendee yule ambaye amesikia, ameshika funguo zako. Amen. Mungu wala akumuendea Sara, Mungu alimuendea Bimaleki. Leo nataka Mungu aendee wote ambao wanakutesa. Amen. Mungu awaendee katika ndoto leo. Mimi leo nataka nifanye kitendo kifupi tu. Amen. Ya kumwambia Bwana ya kuwa awaendee ndotoni jinsi alivyomwendea Abraham nini Abimeleki ndotoni, na Abimeleki akarudisha Sara mwenyewe, anarudisha. Amen. Anamrudisha mwenyewe na arudishi bure. Akarudisha na mali za kutosha. Nataka niombe Mungu ili huyo huyo leo Bwana amuendee, kuanzia leo Bwana muendee ndotoni
Kama alikuwa ameshikilia fedha akuletee, ameshikilia mume akuletee, ameshikilia nyota akuletee, ameshikilia uzao wako akuletee, ameshikilia mtoto zako azilete. Maana kwa nini Mungu amesema atapigana vita na sisi tanyamaza kimya? Kwa nini sisi tucheseke wakati tunaye Mungu anayeweza mambo yote? Amen. Baada ya hapo mimi nitaomba ili Mungu afungue macho yako upate kuiona kile ambacho kitarudishwa. Maana yawezekana ukawa jangwani. Jangwani ni katika matatizo hayo unayopitia, lakini ipo kisima mahali ambapo imefunikwa. So atakaporudisha mtu huyo, Bwana afungue macho yako uone fursa. Unawezekana fursa ikawa ni kuuza ubuyu, na ukauza ubuyu ukasupply ubuyu Dar es Salaam nzima, ukasupply ubuyu duniani kote, hatimaye ukawa mwenye fedha kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu anahitaji eneo lake. Kuna mtu anauza karanga, anasomesha watoto, amejenga nyumba nyingi. Kuna mtu anauza miwa tu. Miwa tu anachukua na chonga na katakata, lakini akileta, hata kama akileta rundo namna gani, ina maana ndani ya masaa mawili ameshamaliza biashara, amekuja amepata faida 50,000 na ndoka zake. Kuna mtu ambaye anatembeza pipi tu, lakini amejenga kwa sababu ni eneo lake. Ameonyeshwa eneo lake. Je, eneo uliopo unayefanya wewe ni eneo lako? Mimi hii ni eneo langu. Hii ni eneo langu kabisa, ambayo of course mimi hata kama ungeniambia miaka kama 10 iliyopita kuwa utakuja kuwa mchungaji, ningekuambia Bwana wewe naona kama umeshiba sana, punguza kula sana. Ningekuambia Bwana wewe unaota mchana. Mimi niwe mchungaji, ningekuambia never on earth. Ningekuambia kabisa. Lakini mimi nilipelekwa kwenda kufanya kazi ya uchungaji na lia. Nilikwenda kanisani na lia machozi. Nilikwenda kanisani na lia machozi, maana hata mtu aliyetakiwa kuniombea naye machozi akaanza kumtoka. Kwa nini mimi nakaa kanisani sana na kufariji watu na kuhudumia watu? Kwa sababu nakumbuka jinsi nilivyokuwa katika hali mbaya sana. Na aliye nihubiria ni mlevi. A drunkard. Mlevi aliyepita kwa bahati mbaya kanisa moja, ndiye aliyekuja kanihubiria, na alipokuwa anaongea yale ambayo alisikia, mimi nilikuta machozi yanatoka, kisha yake nikapenda. Nilienda mimi mwenyewe nalia. Kutoka kwenye kulia mpaka sasa hivi ninafariji watu. Ndio maana unaona mimi nimeridhika na kazi ya Bwana nafanya. Amen. Ndio maana mimi sichoki. Maana ni eneo langu. Angalia wale wanaocheza mpira wale. Jumatatu wanacheza mpira, Alhamisi wanacheza mpira, Jumamosi wanacheza mpira, kila wiki wanacheza mpira, kila mwezi wanacheza mpira, kila mwaka wanacheza mpira, hawachuki. Ukiona choka basi si eneo lako. Mimi nataka niombe, kama una neno, nani mwenye neno? Weka vitu vyako vizuri, nataka niombe. Leo naomba maombi mafupi tu. Nataka niamrishe Bwana akutane, aende katika ndoto ya yule mtu aliyeshikilia chochote cha kwako. Amen. Na Mungu afungue macho yako. Amen. Mimi ninaomba. Ninashukuru jina lako Bwana. Maana jina lako ni jina kuu lipitao majina yote. Katika jina lako Bwana kila goti litapigwa. Na kukiri ya kuwa Kristo wewe ndiye Bwana. Baba mweza wa yote. Tazama watu wako Baba wa rehema. Waliyetoa muda wako Baba wa rehema na kuwa mbele zako. Wamesikia neno lako. Wamesikia jinsi ambayo baada ya Abraham kufanya makosa tena ya kusema uongo na mfalme wa Gerari Abimeleki, akamtoa Sara na kumfanya kuwa mke wake. Baba, hukukubali Abimeleki akutende dhambi. Lakini Bwana, ukafunga matumbo ya wamama katika nyumba ya Abimeleki na inchi yake ili wasipate mtoto. Maana ingekuwaje kwa Isara kupata mtoto wakati ulikuwa umeshaweka ya kuwa baada ya mwaka moja
atapata mtoto wa hali. Baba ukaamua kwenda kwenye ndoto ya Abimeleki. Ukasema na yule mtu wa mataifa ambaye alikuwa kujui wewe. Mimi nakusii baba. Wewe unisikia baba wa rehema. Kati ya kila nisemalo baba kuhusu neno lako. Baba wa rehema. Mimi nakuomba baba yangu. Jinsi ulivyoenda katika ndoto ya Abimeleki. Na baba ukamlazimisha Abimeleki. Akamwendea baba wa rehema Abraham. Na Abraham akamuombea. Ndipo yeye na nyumba yake wakapona. Baba, nenda katika ndoto ya mtu aliyeshikilia huduma ya mtu huyu. Nenda katika ndoto ya mtu aliyeshikilia huduma ya mtu huyu. Nenda katika huduma ya mtu aliye ndoto ya mtu aliyeshikilia huduma ya kaka huyo. Sema naye baba kama ulivyosema na Abimeleki. Ili baba wa rehema yeye mwenyewe alete huduma. Alete baba wa rehema na vizawadi. Abimeleki alimrudisha Sara kwa mume wake. Na baba mpaka alipoombiwa. Najua mtu huyu ameshikwa hatua zake. Najua mtu huyu ameshikwa baba wa rehema zao wake na watoto wake. Najua mtu huyu ameshikwa baba sura yake na muonekano wake. Baba, najua mtu huyu ameshikwa baba wa rehema afya yake. Najua mtu huyu ameshikwa tumbo lake la uzazi. Najua mtu huyo ameshikwa baba wa rehema muonekano wake. Najua mtu huyo ameshikwa akili yake na ufahamu wake. Najua huyo ameshikwa tumbo la uzazi. Najua huyu ameshikiwa baba rehema mali zake. Nimeona mali zako. Yule yule aliyeshikilia mali zako. Wewe sio akuteseka, baba yako alikuachia mali nyingi, aliandika jina lako. Ninaona kabisa. Natuma yule mtu aliyeshikilia hatua zako. Natuma neno la Bwana. Bwana amuendee katika ndoto. Yawezekana ndoto ni sasa hivi ninavyoongea. Bwana aende katika yule aliyeshikilia watoto wako. Aliyeshikilia mume wako. Aliyeshikilia ndoa yako. Aliyeshikilia mafanikio yako. Aliyeshikilia huduma yako ya uimbaji. Bwana, nenda kwake baba. Na kama Sara alivyorejeshwa kwa mume wake, huduma yake ya uimbaji irejeshwe kwake. Kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, kwa wale wale ambao wanashikilia tuwa zake upande wa ukoo wa mume na ukoo wake, waliyeshikilia watoto, waliyeshikilia baba kazi ya mikono yake, waliyeshikilia mafanikio yake, waliyeshikilia huduma yake ile nzuri, baba wa rehema, huyu ni mtumishi wako mkubwa. Baba, kama ulivyokwenda kwenye ndoto ya Abimeleki, nenda mwenyewe baba. Shuka haraka. Nenda moja kwa moja kwa wote waliyeshikilia chochote kwake. Waliyeshikilia nyota ya mume, waliyeshikilia tua ya mume, waliyeshikilia huduma ya mume, waliyeshikilia afya ya mume, waliyeshikilia mafanikio ya watoto na karama za watoto na huduma za watoto. Baba, nenda ukasema nao. Waliyeshikilia sura yake, waliyeshikilia huduma yake, waliyeshikilia huduma ya mume wake, waliyeshikilia baba mafanikio ya mume wake. Baba, nataka uende katika ndoto zao. Kama ulivyokwenda kwenye ndoto ya Abimeleki, ukasema na Abimeleki, ulivyosema na Abimeleki, yeye mwenyewe ilimlazimu ili akarudishe. Naona kabisa Bwana, machozi haya yanayemiminika baba, inawakilisha kuwa umekwenda kwa Abimeleki aliyeshikilia hatua zake. Umekwenda kwa Abimeleki aliyeshikilia muonekano wake, aliyeshikilia ndoa yake, aliyeshikilia mume wake. Umekwenda kwenye yule aliyeshikilia nyota yake. Nimeona huyu, nimerudi hapa kwa sababu naona nyota imeshikiliwa. Naona nyota imeshikilia, ndio maana naona nimerudi hapa. Nimeona nyota ya huduma. Nataka Bwana, naenda katika ndoto na maono na ufahamu wa yule aliyeshikilia huduma hii. Achie huduma, ewe Bwana mkubwa.
achia huduma, achia huduma kwa jina la Yesu. Niko hapa, achia huduma haraka, aje kwenye mwili wake. Achia huduma, achia muonekano, achia tima, achia tua, achia muonekano na rejesha mwenyewe. Rejesha mwenyewe. Rejesha mwenyewe. Hatua na kibali na tima. Ndio. Ndio naona unakuja, ndio. Na vitu vyako vyote haraka, na kibali chako, na kibali cha watoto, na mafanikio cha watoto kwa jina la Yesu. Leta afya ya mume, hatima ya mume, hatima ya familia yake, ahadi ya familia yake, ahadi ya watoto wake. Hakuna mtoto wake hata mmoja asiyekuwa na baraka. Hakuna mtoto wake hata mmoja asiyekuwa na kitu kikubwa. Njoo kabisa. Na kila mtoto mahala popote alipo duniani, kwa jina la Yesu, akili ya watoto irejee. Maana Bwana amekwenda kwenye ndoto, tena warudishe wenyewe. Akili ya mtoto wako wa kiume anayeitwa Michael, irudi kabisa kwa jina la Yesu. Hatima yake, hatua zake, kibali chake, kujificha kwake, asijifiche tena kwa jina la Yesu. Yule yule aliyeshikilia nyota yake Michael, yule yule aliyeshikilia hatua zake Michael, yule yule aliyeshikilia kuoa kwake Michael, yule yule aliyeshikilia kazi yake Michael, yule yule aliyeshikilia moja kwa moja muonekano wake, ndoa yake, familia yake, akili yake, elimu yake, Bwana muende. Arejeshe mwenyewe. Hii ni sauti ya Bwana. Na yule yule aliyeshikilia nyota ya Recho, Bwana amuende. Nyota ya kuonekana, nyota ya akili, nyota ya kufanya makubwa, nyota ya kufanya biashara, nyota ya Recho. Unapomwendea yeye mwenyewe anarudisha nyota, afya njema, hatima, kibali, hatua zake. Na kama ameolewa na mume wake, nyota ya mume, hatima ya mume, kibali cha mume. Na kwa mtoto wake mtogo ama wa mwisho, Lawrence, kazi yake iliyeshikiliwa, kibali chake, upendeleo wake, sura yake, akili yake, muonekano wake, ehe, arejeshe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moja kwa moja ninaagiza nyota ya familia yako sasa ije. Nyota ya familia yako. Familia yako ina nyota kubwa sana. Ingia kwenye mwili wako, na mume wako ingia kwenye mwili wake. Vyote vyote vyote, pisha mwenye mwili aingie kwenye mwili wake. Bwana amemwendea kwenye mtoto. Muonekano, hatima, kibali, chochote kilichochukuliwa kwako, fedha zako. Fedha naona zinarejea kumiliki kwako. Heshima yako, uwezo wako, kibali chako, katika jina la Yesu. Bwana umwendee yule yule aliyeshikilia ndoa, aliyeshikilia nyota, aliyeshikilia tima, aliyeshikilia kibali, aliyeshikilia watoto. Baba arejeshe mwenyewe. Abimeleki alirejesha mwenyewe mke wa nabii. Nyota yake irejeshwe na yule yule aliyeshikilia. Uliyeshikilia huduma, uliyeshikilia muonekano, uliyeshikilia tua. Rejesha mwenyewe. Umeshikilia na nyota ya ndoa na huduma, rejesha mwenyewe. Rejesha mwenyewe. Ndio maana niko hapa. Bwana muendee kwenye maono, muendee kwenye ndoto, muendee alete mwenyewe
ninasogea hapa, leta haraka. Abimeleki ilimlazimu ili alete mwenyewe, alimrejesha mke wa Abraham, mke wa nabii. Rejesha nyota ya binti huyu, rejesha karama ya binti huyu, rejesha karama ya uombaji, karama ya kumtumikia Mungu, karama ya kuwa mchungaji. Anarejesha mwenyewe karama ya uchungaji, karama ya akili, akili ya kumjua Mungu. Leo anarejesha mwenyewe, rejesha mwenyewe, maana Abimeleki alirejesha mwenyewe. Nataka urejeshe mwenyewe. Bwana muendee yule yule aliyeshikilia mikono, aliyeshikilia fedha, aliyeshikilia hatua, aliyeshikilia baba ukamilishaji, kamilikaji baba wa rehema wa nyumba, aliyeshikilia baba cheo, aliyeshikilia mapato, aliyeshikilia watoto, watoto baba wa furukuti. Nimwendee baba wa rehema alete. Maana Abimeleki akaleta mke, akaleta na mali, akaleta na tua, akaleta na kila kitu, akaleta na vipande 1,000 za fedha. Nataka ulete. Niko hapa kwa ajili ya kuletwa. Niko hapa kwa ajili ya kuletwa. Niko hapa kwa ajili ya kuletwa, ndio maana sitoki. Leta haraka. Leta watoto. Leta nyota za watoto. Watoto, mtoto wa kike na wa kiume. Leta kabisa. Leo wanaleta wenyewe. Kama Bwana alipomwendea Abimeleki, amemwendea yule mama naye muona. Amemwendea yule mama. Nataka mama ulete, maana umeonekana. Umeonekana, leta. Leta kabisa na muonekano, na sura, na rangi. Leta kabisa. Leta kabisa na huduma yake. Uliyeshikilia huduma ya kufundisha, huduma ya kuelezea vizuri, achia ije. Na inapokuja na watoto wake, waje na sura zao, waje na tua zao, waje na vibani vyao, waje na kazi zao, waje na ndoa zao. Baba, nenda katika ndoto, nenda katika ndoto ya yule yule aliyeshikilia akili yake, aliyeshikilia huduma yake, aliyeshikilia ndoa yake, aliyeshikilia maduka yake, aliyeshikilia fedha zake, aliyeshikilia mafanikio yake, aliyeshikilia kesho yake. Baba wa rehema, jinsi ambayo Abimeleki alivyoshikilia kesho ya Isaka, ndivyo baba ukaenda katika ndoto ukiruhusu akutende mabaya Abimeleki. Naenda katika ndoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Irejeshwe kila kitu cha kwake, irejeshwe hatua zake, irejeshwe kibali chake, irejeshwe kinywa chake, irejeshwe muonekano wa meno yake, irejeshwe maneno yake, irejeshwe moyo wake, irejeshwe moyo wake, irejeshwe akili yake, irejeshwe hatima yake, irejeshwe kibali chake, irejeshwe muonekano wake. Aliyeshikilia muonekano wake alikuwa anaonekana kama karo. Ninataka arejeshwe katika tua zake na kibali chake. Baba, muendee katika ndoto. Jinsi ulivyomtia mguu pale kwake Abimeleki, Abimeleki akamleta mwenyewe Sara. Hakumleta bure, alimleta na fedha. Alimleta sio bure, alimleta na fedha. Alimleta na fedha. Uliyeshikilia ndoa, uliyeshikilia na sura, uliyeshikilia na hatima. Naona mtu mwenye makame. Ewe mjomba uliyeshikilia, uliyeshikilia sura, Bwana amekuja kwenye ndoto yako. Mwachie na sura yake, muonekano wake. Achia nyota ya ndoa, achia nyota ya kupanda cheo,
achia nyota ya hatima yake, nyota ya muonekano, achia watoto wake, achia hatua za watoto wake. Bwana muendee kama ulivyomwendea Abimeleki, achie afya, hatua, kibali, upendo kwenye familia, mafanikio kwenye familia waliyemshikilia baba kwa sababu ya matambiko ya zamani na kumungamanika na pombe, baba wa rehema, vinavyoonekana kwenye ndoto. Aliyeshikilia ndoto, baba muendee. Aliyeshikilia hatua zake, muendee baba wa rehema, arejeshe akili, arejeshe tumbo, amrejeshe na mume wake na hatua zake na kibali, arejeshe hatua zake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba waendee wote, na baba mweza wa yote, wote warejeshe wenyewe kwa jina la Yesu, warejeshe wenyewe. Wanaporejesha baba, ninafungua sasa macho yake hapo hapo alipokuepo, aanze kuona ile fursa, jinsi alivyo anza kuona fursa, jinsi Mungu alivyofungua macho ya Hajiri akiwepo pale pale katika lile jangwa, akaona kisima cha maji. Nawe nafungua macho yako, ona ile fursa, ona ile fursa, uione ile fursa, hiyo future fursa, hiyo ione hiyo fursa. Hiyo ndio fursa ambayo inakwenda kukutoa mwaka huu. Hiyo ndio inaye kutoa mwaka huu uliyeona. Nafungua macho yako, nafungua macho yako kwa mamlaka jina la Yesu. Ninamuonyesha kwa jina la Yesu. Kila moja anafungua macho yake, jinsi Bwana alivyofungua macho ya Ajiri, akaona kisima cha maji. Uone kisima cha maji, ukachote maji, ukapige hatua. Mina amrisha kila moja afunguliwe macho, na kusanya roho zote chafu, mashetani wote, majini, machoka na mizimu, mliyefunga macho ya watu hao, ninawatupa kuzimu na kuwafungia siku 10 ya Bwana kuanzia leo. Abimeleki umerudisha mwenyewe wa maisha yake. Abimeleki wa maisha yake umerudisha afya yake, umerudisha tuwa zake, umerudisha kibali chake, umerudisha afya yake, umerudisha uzima wake. Na sasa baba wa rehema, ninawainua juu na kuwarudisha katika asili ya uumbaji, na iwe ni mwanzo mpya katika maisha ya watu wako Bwana. Nasema asante Bwana, nami nawatoa katika ulimwengu wa kiroho na waleta katika ulimwengu wa kawaida, na mashetani wote waliyevaa maumbo ya vifungo, na kata vifungo vyote kwa jina la Yesu, vyote kwa jina la Yesu. Ingia kwenye mwili wako. Nami nashukuru jina lako Bwana kwa wema wako na utukufu wako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Kuanzia leo, ale chakula chake na kushiba, anywe maji na kiu kukata, alale na usingizi wake kwa mtamu kama mtoto mchanga, na iwe ni mwanzo mpya kwenye maisha yake, kama ilivyokuwa ni mwanzo mpya kwenye maisha ya Hajiri, na kama ilivyokuwa ni mwanzo mpya katika maisha ya baba wa rehema Sara. Baba umkumbuke kama ulivyomkumbuka Sara, na ukaitimiza kile ulichoahidi katika maisha ya Sara, kile ulichoahidi katika maisha yake baba ya kuweta mtoa. Ukikumbuke Bwana, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Kaa katika neno la Mungu, amini ya kuwa yule mbaya wako amerudisha. Bwana atakwenda kwao wote. Mimi nakwambia kuwa nimeona mambo ya ajabu sana katika maisha kila mtu, na mimi nasema kuwa nilidhani ya kuwa Bwana atakwenda
alafu kesho kesho kutwa ndio watarudisha, lakini eti Bwana ameenda moja kwa moja. Bwana ameenda moja kwa moja na wakao wamarudisha moja kwa moja sasa hivi. Nasema hivi watu wa Mungu, Mungu amefunua macho yako. Utaona kabisa kisima chako jangwani, utaona kile unachotakiwa kufanya, maana kile unachotakiwa kufanya katika mwili wa Kristo ukifanya, kama unatakiwa ufundishe Mary kama ninavyoona hivyo, kifundisha tu tayari njia zako Mungu anafungua. Kwa nini mimi nafundisha na kuhudumia watu? Ndio maana mimi ni mzima, afya yangu iko vizuri. Maana sasa ni kwa sababu nimekaa katika kile ambacho Mungu ameweka katika maisha yangu. Utakapokaa katika kile Mungu ameweka katika maisha yako, bila shaka mimi nasema kuwa huu ndio mwaka. Kama kuna mwaka ambayo Isaya alimuona Mungu, ni mwaka ambayo alifariki mfalme Uzia. Lakini huu ndio mwaka wako wa kumuona Mungu. Yawezekana ndio mwezi wako wa kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaishia hapo, na kesho tutakuwa tunaendelea. Endelea kusoma sura ya 22 na 23, na kesho tutaendelea kwa neema ya Mungu. Na kweli Mungu alikuwa na kila sababu ya kuturudisha nyuma. Maana haya yangetupita hivi hivi.